Mambo vipi? Twenze tu West Kili. Nataka kujua ni mchongo gani? Ni mchongo wa kwenda kutalii kwenye misitu kule mjini Kilimanjaro. Wao wanakuambia wanakupa nafasi wewe kijana mpenda mazoezi kwenda kukimbia ndani ya msitu lakini pia kufanya mazoezi ya kuendesha baiskeli. Mimi naitwa Happy Moji. Nitakuepo. Usajili bado unaendelea. Unakosaje sasa? Twenze tu West Kili.